Mr. and Miss IAA 2024, tunaheshimu na kutambua mchango mkubwa na nguvu ya watu katika kuwapigia kura washiriki ili kupata mshindi. You're all welcome to vote for the contestant of your choice. Ili kupiga kura, hakikisha unafanya yafuatayo. First, hakikisha unafollow Instagram account ya IAA Media TZ na kusubscribe YouTube channel yetu ya IAA Media TZ. Second, hakikisha una like mara nyingi wezavyo poster yenye picha ya mshiriki na video yake katika account usika ambayo ni IAA Media TZ. Remember, your like is your vote. Do not forget, the prize needs a vote. And this is Mr. and Miss IAA 2024. I am your host, Karen Kamene.